Regathi ati unasema ati unataka kukuja kuomba msamaha kwa familia family. Sahi ndio umejua God one. Na kutoka kitabu nilikuwa nakwambia, "Oi, Regathi, si utafuta mkiwa na kina Ishongwa Didinyoro. Munyenyekee na hii brigade nyingine yako. Mperekee Uhuru Kenyatta buze mchijie, mpige magoti. Ni kwa sababu kusema I'm sorry sio ujinga. Kunyenyekea sio ujinga." Ukakataa right now. Ile vubi umeona, ile hazard unafanyo hivi na Ruto, diye imekufanya ukibiria familia ya Kenyatta. Mani kamobia, hii nchi musidaganyo na watu, without the three families, haiwezi God one. Na mkisikia nikisema hivyo munadaganyo ati ni dynasty, munadaganyo sijui nini. Familia ya Kenyatta family, Odinga family, na Moi family. Three families. Without those families, musidaganywe na mtu. Hata Ruto wafanya nini? Na nikaambia Ruto, hata ulipisha 100% tax, hakuna pahali utapeleka hii nchi. Ukaona kama ni mzaha. Babangu kitabu alikuwa ananiambia, "Naomi, kama mimi babako nitakuwa mwizi, believe me not. Hata mkuwe wakubwa mkuche, mkuwe nini, mutaiba tu kama mimi. Chunili muonyesha kuiba siyo baya. Kwa hivyo Ruto, hawa watoto wamekuzingira. Wanafanya vile tu unafanya. Na wanafanya tu vile uliwaonyesha. Na nyinyi mlikuwa mstari wa kwanza. Especially yule Rigathi Gachagua. Didinyoro na huyu anaitwa Ishongwa. Mukiambia watu vile mtawafanyia. God one malipo tu ni kuwaletea hiyo borea. Hizo borea nilisikia hata zingine zimeharibu mchanga ya kwenye wanalima. Mnataka watu wafanye nini?" Na rastia hiyo kitu nikaongea sana. Nikasema, haki Ruto ile borea napeleka Rift Valley. Sio the same yenye inapelekwa na huku Central na kwingine. Mkaona tu kana hata saa hii mnakiona. Na tusiposimama na hii nchi, watu kama sisi, akina wa Mshoba, congratulations mama. Wewe ni mama bomba. Tusimame na tuseme enough is enough. Hatutaki kunyonywa mpaka damu. Kwa sababu watoto wetu watafanya nini? God one, wewe Regathi watoto wako, wewe huna watoto wadogo. Watoto wako wote wako kazi wanalipwa. Hakuna mtoto wako analala nje. And that's why huwezi ukasikia kitu. Ruto the same. Ishongwa kaa ni wewe uko hapo. Ni wewe unajua utamu wa hii government ni nini. And that's why mkiwa na Didinyoro, hamwezi mkaenda muambie Ruto hapana tunataka hii. Na hamtaki sisi tuambie watu vile kunaenda. Mutaachana na sisi. Na nikamwambia ukweli ya Mungu. Muachana na sisi tuishi. Ni kwa sababu nyinyi hakuna mtu alinyamazisha mkauawa. Muachana tu na sisi. Na nimwambie hivi. Rigathi, ni kwa sababu umeona hakuna mahesabu unafanyiwa ya 2027 na huyu mwenzako Ruto. Usisubue watu tena. Vile uliwazungusha ukiwaonyesha that familia ya Kenyatta ndio umeona huku. Kwani saa hii ndio umeona haija own Kenya. Saa hii ndio umeona Uhuru Kenyatta hajampoteza. Saa hii ndio umegutuka umeona Uhuru Kenyatta ni nyinyi mlimchokoza. Saa hii ndio umeona Rigathi God one. Ni kitu ya maajabu. Na nikakwambia Ruto, mkuu na Rigathi God one 2027 tuko imara. Watu hata kama ni sisi, hata kama ni mimi Uhurus, nitasimama na ni watu ni waambia wanichagua nikuwe president. Afadhali mimi nikuwe president kuliko mtu kama Ruto wakiwa na Rigathi God one. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu watatufanyia. Na mjue na nilimwambia vizuri sana. Na mwe mnanisikia watu wangu God one. Ati Ruto wako hapo tu ashughulikia maisha yake na familia yake. Rigathi the same. Didinyoro the same. And that's why nikataka kuambia watu hivi. Haki muangalie sana juu. Ruto ameangalia hewa juu. He is a master of politics. Anaangalia hewa akaona pahali like Central. Hakuna kura atapata. Kwa hivyo hakuna maendeleo ataleta. Na hata hakuna mchere na nyama ataleta tena huko. And that's why sasa atatafuta kura like Western. Na kwingine kwenye hakupata last time vizuri. Na nikimwambia hivyo hamtaki watu wajue ukweli. Regathi, let me tell you. Usilie. Na kama utalia, ulia ukienda kuomba msamaha ipasavyo kwa familia ya Kenyatta.
Na nikakwambia tena Regathi, kama unataka Mama Ngina akusamehe. Unanisikia Regathi Gachagua? Juu naambiagwa nikiongea, God one. Mimi nikiwa Uhuru, uita mkutano kubwa sana, nchi mzima na the whole country. Uambie vile kulienda. From A to Z. Na urudie na capital letters na small letters vile kulienda mpaka wa sasa. Na umwambie, uambie na uambie watu juu. Watu kama sisi, mimi najua vile the reason why unatafuta familia ya Kenyatta. Uambie ukweli ya Mungu. Ati saa hii umeonyeshwa kivumbi na Ruto. Ruto si mtu wa kuaminika. Si mlikuwa mnaambia watu ati Uhuru Kenyatta alisaliti mtoto. Sasa Ruto ndiye mtoto God one. Si mlikuwa mnaambia watu ati Uhuru Kenyatta hako na roho chafu. Sasa hii umejua roho chafu iko na Ruto. Na sa, bado hujasoma. God one. Ruto atakucha na mvu ingine. Na nikakwambia hawezi akakuitikia. Hawezi akaitikia mfomu chama yenu. Ata mfanya nini. Na nikamwambia kwani nyinyi mnabebago aje. Ati anamwambia fujeni chama. Munavuja. Akimwambia kujeni tupereke fataraiza baya central. Munapereka. Na ni wale wale tu walikuwa na muimbia. Wale wale tu walikuwa nasema 1, 2, 3. Na niogereshe Mount Kenya again and again. Na hii kitu nasemaga each and every time nikikuja kwa media. God one, Mungu alitupatia wingi wa watu. Si maringo. Na kutoa ushuhuda si maringo. Ama kujionyesha hapana. Ni kwa sababu Mungu alijua siku itafika a time like this. Yenye, tutajiokoa. Na si time ingine God one, tujinda kamkutano watu wangu. Na nikamwambia vizuri sana, mwenye tutasimamisha 2027. Bora asikuwe ni Ruto wala Regathi. Ndiye tutachagua God one. Juu hakuna pahali tutaenda na hii government. Na nagojea tu napimia election ikikaribia. Sasa hiyo ndio atakuja ajifanya maraika Mikaeli tena. Sijui Ruto, sijui Regathi mtakuja mjifanya aje. Na Regathi yako tu hapo, hataki kuachilia Ruto. Hata kama unasema ati familia ya Kenyatta ikusamehe. Na Ruto hawezi akafurahi hata sahi najua harari akikupangia vile atakufanya. Juu ya kusema usamehewa na hiyo familia. Juu anatakanga mkae kuagiza miaka nenda miaka rudi ili mugawanyike. Na nikamwambia msipokuwa very careful. 2027 mtakuwa mmejigawanya more than 6 groups. Na mkaona kani mzaha. Judi dina Nyoro atakuwa na wake. Regathi wake. Ishongo wake. Ruto wake na hawa wengine. Lakini hatutaitikia God one. Na mimi nasema hivi. Ruto, enough is enough. Kama hutasikia wale wengine. Na kama unataka kukuja tena Mount Kenya. Mimi nikiwa Uhuru. Juu Regathi ulishindwa na kuitishia watu na Mount Kenya ile kitu wanataka. What is one man, one vote, one shilling? Mimi Ruto, hiyo kitu ndio nina demand.